vilionekana vimoto juu ya vichwa vyao. Anasema ya kwamba wakawa na nguvu, wakapokea uwezo usio kwa kawaida ambao hata wao hawakutarajia. Anasema wakaanza kuzungumza kwa lugha nyingine. Roho wa ajabu. Sasa hapo wakaanza kusema kwa lugha, wakaanza kunena kwa lugha, wakazungumza. Sasa leo kuna watu wananena kwa lugha. Na hiyo inaonekana wewe ni Mkristo mcha Mungu uliye na roho mtakatifu, ni lazima unene kwa lugha, uzungumze kwa lugha. Sasa leo kuna roho wa ajabu. Tutamwona huko mbele. Anaendelea mstari wa 6 anasemaje? Mstari wa 6 unasema, basi sauti iliposikiwa makutano walikutanika, wakashikwa na fadhaa. Sawa. Kwa kuwa kila mmoja aliwasikia wakisema kwa lugha yake mwenyewe. Anasema ya kwamba hawa watu waliokuwa Yerusalemu, maana ulikuwa ni mji mkubwa wa kibiashara, mataifa mbalimbali kulikuwa walikuwa wanaingiliana pale, wakashangaa kuwaona hawa wanafunzi wa Yesu. Kila mmoja anapaza, anazungumza, na watu wakashangaa, kila mmoja anasikia kwa lugha aliyozaliwa nayo. Yaani kama walikuwa wanashambia mangana warai buyaure, wakapigwa hapo mangana, wakashangaa, hii hadi hawa Wayahudi wanajua amangana. Anasema wote wakapigwa butwa kuwashangaa, hawa watu wanazungumza kwa lugha, wananena kwa lugha ambayo hata wao walisikia katika uhalisia wao. Mstari wa 7, wakashangaa wote wakastaajabu wakiambiana, wakasemaje? Tazama hawa wote wasemao si wa Galilaya. Mbona hawa ni wa Galilaya? Imekuwaje basi sisi kusikia kila mtu lugha yetu tuliozaliwa nayo? Sawa. Wapathi na Wamedi na Waelami nao wakao Mesopotamia. Sasa yanatajwa makabila ya watu waliokuwa mahali pale ambao walisikia katika lugha zao, ndio Mesopotamia, Uyahudi na Kadokia, Ponto na Asia, Frigia na Pamfilia, Misri na pande za Libya karibu na Kilene, na wageni watokao Lumi, Wayahudi na waongofu, Waklete na Waalabu, tunawasikia hawa wakisema kwa lugha zetu matendo makuu ya Mungu. Bwana asifiwe. Anasema ya kwamba wakashangaa wote, wakaingiwa na shaka wakiambiana, maana yake ni nini mambo haya? Wanashangaa, sema wakaambiwa mambo yote ambayo yalimhusu Yesu, wakashangaa. Hawa mbona kama wa Galilaya hawa? Wanawezaje kuzungumza lugha ambayo sisi tumezaliwa nayo, na hawa watu hawajajifunza kwetu? Wamewezaje kupokea uwezo huu? Habari njema ni kwamba neno la Mungu linasema kwamba walipokea uwezo wa Roho Mtakatifu aliyewaongoza kuzungumza katika lugha walizozaliwa nazo. Wanashangaa maneno akiongea tu. Waarabu wanasikia pale, sijui watu wa Asia, watu wa Libya, wakashangaa kuyasikia matendo yote ya Mungu aliyokuwa ameyafanya. Swali. Roho zinazosumbua makanisani ndiyo Roho Mtakatifu? Hili swali gumu nalo. Hizo roho zinazosumbua makanisani, makanisa mengi zinasumbuliwa na roho, roho zinanena, maneno yanasikika huko. Mengi shakara takara. Hey, ndara zangu sisi zimeenda wapi? Shakara ndorobo, ndara zangu zimepotea. Hey, shakara bakara. Yanasikika tu shakara bakara, ndara zangu zimepotea, shakara bakara. Yaani kila mtu hata ambaye hana roho ananena. Je, hizo roho zinazosikika kwa makanisani ndio Roho Mtakatifu? Shakara bakara ya ndorobo. Sijui na vitu gani hivyo. Nikatembelea kanisa moja bwana. Mimi wanikaliko wasikatai kwenda. Niliona kituko. Hii ilikuwa Dar es Salaam. Tumeenda kule sasa. Sijui jamaa kama alikuwa na roho kweli anayesema bwana. Sasa alikuwa na roho mtakafujo.
chini mtakatifu. Wako hapo wanaomba, wanaomba, wanaomba. Nikashangaa jamaa anaanza. Haleluya, haleluya, haleluya. Ashakarabaka. Tamani. Roho Mtakatifu mbona hana utaratibu? Mwingine alia kama ndege, mwingine alia kama fisi. Ashakarabaka. Haleluya, haleluya. Ni nini hicho? Ni upagani. Haya, Biblia tuione. Kuna roho za ajabu ziko makanisani, sio Roho Mtakatifu. Usikilize vizuri. Maana usanii ni mwingi, eti ili uonekane na roho, watu wanajililia milio ya ajabu humo makanisani. Wewe mama wewe, hebu kalale nyumbani huko. Yaani kuna mambo ya ajabu. Huu roho ameingiliwa. Roho wa ajabu ameingia makanisani. Yaani kuna mtu akaanza amejikuta wewe. Wewe ni roho gani huyo? Si roho wa Kimasai. Yohana wa kwanza anatuambia, anatupa majibu jioni ya leo. Yohana wa kwanza ile sura ya 4 aya ya kwanza hadi ile aya ya 3. Biblia inasemaje? Wapenzi. Wapenzi. Msiamini kila roho bali zijaribuni. Tulia hapo. Tulia kwanza. Usiende speed sana. Anasema wapenzi, wapendwa, msiamini kila roho. Mesikia hiyo kwanza? Usanii huu ulionekana hata kule. Watu wakaanza kuigiza. Mitume walivyokuwa wanafanya na kaza. Shakara bakara, yandorobo, yandorobo. Hilo ni pepo. Yaani anayeomba hivyo muweke chini muombe, ana shida. Anasema wapenzi, msiamini kila roho. Ehe. Bali zijaribuni hizo roho. Hizo roho mzijaribu. Kwamba zimetokana na Mungu. Ehe. Kwa sababu manabii wa uongo wengi wametokea duniani. Simesikia? Hizi roho nyingi zinazosumbua makanisani tuzijaribu. Maana mtu anaongea lugha ya ajabu, anasema roho alinijilia. Nilipokuwa kwenye maombi, amenipa unabii. Wewe acha uongo. Waambie ukweli, unadanganya. Wataka kula hela zao. Wataka kula sadaka. Wataka vitu. Huu ni roho mtaka vitu na ni roho mtaka fujo. Waambie ukweli jamani, mimi nina njaa, sio nabii wala nini. Maana Yohana wa kwanza 4:1 anasema msijaribu kila roho, kwa sababu manabii wengi wa uongo wametokea duniani. Ndio. Kwa hiyo ukianza kupandisha, tumepandisha roho, hilo ni pepo linalotaka vitu. Nataka pesa. Aya ya pili. Katika hili mwamjua roho wa Mungu. Anasema katika hili tunamjua roho wa Mungu. Ni wa utaratibu, hakurupuki tu akaanza. Wewe usilie kama fisi, wewe ni pepo. Tunamjua roho wa Mungu, yeye ni wa utaratibu. Ndio. Kila roho ikirio kwamba Yesu Kristo amekuja katika mwili yatokana na Mungu. Tatu. Na kila roho isiyomkiri Yesu haitokani na Mungu. Anasema na kila roho isiyomkiri Yesu kwa ahadi ile ile aliyoiahidi, hiyo haitokani na Mungu. Na hii ndiyo roho ya mpinga Kristo. Ehe. Ambayo mmeisikia kwamba yaja. Anasema hiyo design hiyo ni roho ya nini? Ya mpinga Kristo. Hebu endelea hapo, nisitaki kusemea sana. Na sasa imekwisha kuwako duniani. Na sasa hiyo roho ya ajabu ipo duniani, inasumbua watu, wamechanganyikiwa, wameshindwa kumtambua roho wa Mungu na roho mtakafujo na roho wa ajabu. Sasa hizi roho zingine ni za nani na zinatoka wapi? Maana wanafunzi walipokea ahadi kutoka mbinguni. Wewe unayepandisha roho asiyeeleweka, anatoka wapi huyu? Ahadi hiyo umeitoa wapi? Timotheo wa kwanza. Yaani maneno magumu. Hii Biblia ina maneno magumu. Unaweza kadhani ni mhubiri anaweka, kumbe ni Biblia. Hizo roho zinatoka wapi?
kama zitokani na Mungu zinatoka wapi? Timotheo wa kwanza 4 mstari wa kwanza. Basi Roho anena waziwazi ya kwamba, anasema ya kwamba, Roho anena waziwazi ya kwamba nyakati za mwisho wengi watajitenga na imani, wataanzisha viimani imani. Maana huyu Sebastian full gospel, full gospel church, sijui ndake full gospel church. Yani kila mtu anakajina tu. Utakuja usikie Magoti full gospel church. Magoti full gospel church. Ndiyo. Anasema ya kwamba, basi Roho asema waziwazi ya kwamba nyakati za mwisho wengi watajitenga na nini? Na imani. Wakifanya nini? Wakisikiliza roho zidanganyazo. Na mafundisho ya nani? Na mafundisho ya mashetani. Kumbe hii roho ya ajabu inaambatana na roho za mashetani. Sijamtaja mtu, mimi niache. Sijamsema mtu, mimi nasoma Biblia. Kuweni makini. Watu wajitenga tu, Sebastian Gospel Full Church. Anasema ya kwamba wanafuata mafundisho ya ajabu, mafundisho ya mashetani. Sasa jameni, hivi kumbe huko kunena kunatoka wapi? Nani anayeleta uwezo huu wa kunena? Kwanza tumalizie hapo hapo. Hizo roho zinatoka wapi na zina maana gani? Ufunuo 16:14. Ufunuo 16:14. Tuone Yohana wa Ufunuo alipoonyeshwa, yeye alielewa nini? Roho wa ajabu aliyevamia dunia kila mara. Soma hapo tuende. Hizo ndizo roho za mashetani. Zifanyazo ishara zitokazo na kuwaendea wafalme wa ulimwengu wote. Nikifanya inabidi urudie. Anza upya. Ndio. Hizo ndizo roho za mashetani. Hizo ndizo roho za mashetani. Anasema hizo ndizo roho za mashetani. Halafu zifanyazo ishara zitokazo na kuendea wafalme wa ulimwengu wote. Zinafanya miujiza na maishara. Nilishangaa Dar es Salaam kanisa moja. Mchungaji anapiga anafanya hivi. Anapiga hivi. Acha akifanya hivi. Watu wanaanguka. Mapepo yamejaa makanisani. Hawa wanashangaa anapita anafanya. Analia kama mbuzi. Watu puu. Hawa wanapita na kakitambaa. Mimi hata sina kitambaa. Anapita na kakitambaa, anafanya. Watu wanaanguka kama utilio. Pepo. Hizo ndizo roho za mashetani. Zifanyazo ishara na maajabu. Anasema hizo ni roho za mashetani. Mungu gani anayewaponya watu wake kwa kuaibisha? Unakuta mama mmoja eti anajaribiwa, eti anafanya, eti anapigwa, anaruka sarakasi hadi anavua. Mungu gani huyo? Unashangaa mwingine anapita na kanyaga matumbo ya watu. Natoa mapandikizi. Unakanyaga watu. Hizo ni roho za manini jamani? Za mashetani. Inayosema ni Biblia. Mwingine anapita, yani kuna watu sikizwa wanaombea kwa namna ya ajabu. Mwingine anapita anatia kwenzi. Kutu. Kutu. Ndiyo. Anapiga kwenzi. Watu wanatandika kwenzi. Hii dunia imefika mabaya. Kwenzi kutankata. Yani akipiga kwenzi hivi, eti pepo linangua na kutoka. Wewe, pepo gani zembe kiasi hicho? Upige kwenzi tu. Huyo pepo aliye mvivu kiasi hicho ni wa wapi? Eti kwa jina la kwenzi hasemi chochote. Anapiga kwenzi tu. Au vibao pa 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 pa. Eti pepo limetoka. Waulize wale watoto wa kuhani walioenda hawakujitakasa. Hawakuyaweka maisha yao sawa sawa kwa Yesu. Anasema walipoenda wakaanza kusema, nakukemea kwa jina la Yesu wa Petro, nakukemea kwa jina sisi. Anasema, mnasemaje? Kwa jina la Yesu si wa Paulo. Akasema, Yesu tunamjua. Paulo naye mnayemsema tunamfahamu vizuri. Ninyi mmetoka wapi? Anasema hapo hapo yakawararua. Halafu Biblia inasema kwamba yakawaweza. Halafu akakimbia na vuja damu. Naomba hii niwaambie vizuri. Usidanganye mtu anapiga kwenzi aite mapepo kwenzi. Hizo ndizo roho za mashetani zinafanya miujiza na maishara ya ajabu.
Na kuna watu wanaenda hawana shida, wanaenda kuombewa, wanaanguka kwa mapepo yanawaingia na waangusha chini, anadhani amepona. Baada ya siku mbili anarudi tena akiombewa, puu! Puu! Ibada zao zimejaa mapepo. Yaani kila siku ya ibada ni kuombea mapepo tu. Pepo, shinda pepo, watu wanaanguka puu. Wewe ni mapepo gani kama Yesu kweli yupo humo? Kwa nini wewe ni kuangua kila Jumapili, kila ibada, kila siku juma ngapi, kila Jumanne, kila Jumatano siku ya ibada wewe ni kuangua puu, puu, puu? Pepo gani hilo ambalo lina kiburi kiasi hicho? Hizo ni roho za mashetani, kuwa makini. Wengi wameliwa pesa. Na kule Dar es Salaam unajiandikisha kumuona mchungaji akuombee, unatoa 50,000 laki ngapi hapo, unapangua kliniki ya maombi. Kila ukiombea wewe ni kuanguka tu. Kila ibada wao wanaombeaka mapepo, hawana kazi nyingine. Hizo ni nini jamani? Ni roho za mashetani.